Mvua hata haikuwa mingi sana, lakini upepo ikatokelezea ni kama inabingirika. Ni upepo ambayo unaona ni kama inakuja lakini inabingirika. Nikashtukia hata nilikuwa kwa ile nyumba ya upande wa juu penye nilikuwa nimejikinga mvua. Nikaona tu pai imeenda, ukuta imeanguka. Nikakimbia kwa ile nyumba kubwa hivi. Hata mnaona hii upande huu nyuma yangu hapa. Nikashtukia miti zote zinaanguka upande wa nyumba juu. Sijui ni nini iligonga. Nilikuwa nimeingia ndani. Nikashtukia tu maji zinaingia ndani ya nyumba. Singeweza kutoka nje. Nasikia watoto wanapiga nduru. Baada karibu dakika 15 hivi mvua imeisha. Nikatoka nje kuangalia madhara ambayo imefanya. Madhara kubwa sana. Imeng'oa nyumba upande wa juu. Imeangusha nyumba ya jirani. Nikaangalia upande wa chini, nikaangalia hata jirani, nyumba zote hakuna. Msichana ameumia hapa na mguu, kijana kifua. Alafu hapo nikaanza kulia. Nikaangalia mbuzi nini yote, matumbo yote imetoka nje, na mtoto yake pia amekufia hapo.